Kwanza kumwingia ndani ya kumua. Hapana. Kwa nini? Huyo. Hakuna moto. Oh, na hali ya pesa, nilisikia kitu kama Illuminati. Amuka, Lucifer. Kama vitu kama Illuminati, hizi ya pesa, hiyo ni kampuni zenu. Oh. Na sasa watu wakijoin, wanajoin wafanye nini? Fast. Eh. Ukiingia, unamshughulikia. Shughuli hiyo ni gani? Nakwambia vile tukua tunafanya. Kama? Fast. Tunataka mwenye umempenda sana. Tuma? Mwenye umempenda. Oh, mwenye umempenda sana. Kama mtoto wako, bibi yako. Yeah. Unamfanyia nini? Alafu tunamtuma. Oh, unamtuma mfanya nini? Sasa wakiua faida gani unapata? Nini? Uko na mali. Uko na mali. Mali, oh, chini ya bahari. Sasa mnampa hiyo mali. Then akitaka kupelekwa juu sana, anafanya aje tena? Eh? Akitaka umpeleke juu sana, usipongea bwana. Hapa nimechoka. Hapana, umechoka aje na kuna nguvu. Ah, akitaka upeleke juu anaua sana. Oh. Anapandishwa cheo. Na kama nataka sa gari, nikitaka gari. Kama mimi pasa wa madhabahu, ah, watu wamekataa kuninunulia gari. So nikikuja nikujoin nataka gari. Eh? Unanikataa tena? Atukutaki. Kwa nini? Eh. Utatuua. Na oh, na mnakufaga? Mnakufa? Okay. Sababu hiyo inaitwa the king. So, tuseme mwenye amekubali Yesu kwa ukweli. Mnaweza kumuua. Na mnaweza kukuza hata pesa yake. Na, nishasikia siku nyingine ati mnageuka kama panya, sijui nini, ama wewe unaingia kwa panya. Hata utauliza wewe mtoto wangu, wazi zingine watu wakimbia kwa nyumba. Sasa wewe wadogo wako ndio unageuka panya. Yeah. Wewe na uwezi hapo. Na ni wewe. Panya wachomeke kwa jina la Yesu Kristo. Okay, kuna panya wenye ni panya. Sio kila panya ni mbaya. Jamani, msije ugonge kila panya. Ile ni kubwa kubwa. Tunaongeza. Na paka, nimekuja kwa paka. Kila paka ni paka yenu. Tutajuaje huyu paka ni paka wenu? Yetu. Yetu ni mkubwa. Kama jana nilikuwa natembea kwa Manyata. Ulijua nimetembea Manyata jana? Nikakutana na paka ingine nyeusi. Yaani paka kuniona. Tena nataka kuanguka. Sasa huyo uko ndani yake. Mwenye anitaki huyo. Unafanya nicheke. Lucifer cheke, nitafanya ucheke. Oh. Na sasa hao watu wanadhani paka yeyote wakipata wanapiga na mawe. Eh? Kumbe nilikuwa na kujaribu jana, kumbe ulikuwa na imani. Ulijaribu kwa hiyo paka. Na si uliniogopa. Hapana. Hakuogopa. Wewe si uliniogopa. Ukatoa macho yako yote. Hapana. Ulidhani nitakuja kwako.
mimi nikapita tu sikukua na shughuli na wewe usije kwa sababu sasa Lucifer sichukue marafiki alafu wache watu wangu wache kuoa watu tunaweza kuwa marafiki alafu wache kuoa watu wache kuwasumbua wache kukosa accident sinitaenda tu utaenda unaweza kuwa rafiki yangu kuwa rafiki yako Haleluya. Ukweli mtu tupu. Leo unajua nini ambayo inafanyika kwa maisha zetu. Umesema kama ndoa utaki wenye wanaoa. Sitaki. Hata yeye. Uwe wako na nini kila siku. Kelele kwa nyumba. Hawawezi cheka. Ni wewe ndio umesimama hapo. Ni mimi. Wao pia. Mimi ndio nimesimama hapo. Wajaribu biashara babake akijaribu. Hakuna. Sasa biashara pia wangu na wangu. Hakuna. Unafunga hii biashara aje? Mimi. Unafunga. Unafunga. Na sira hivyo. Bako vunye baka na mdomo. Yani unakasirika. Na nikuulize wewe Lucifer. Ndoa utaki kwa sababu kitendo ulitamfanyia Adam and Eve. Unaweza kumbuka vile Eve aliumbwa akakuja si wewe ndio uliingia katikati yao. Ilikuwa ni wewe. Sasa kuanzia hiyo siku utaki maneno ya ndoa. Ndio ni mpango ya nani? Mungu. Sasa mpango ya Mungu utaki. Na hii maneno ya ambao vijana siku hizi wanashuka nywele kama wasichana hii. Iye ni. Nini ndio kuligundua hiyo? Amepiga tatu kila mahali, nywele pia ameshuka kama mwanamke. Sasa utajua ni mwanamke ama ni kijana. Nini ndio mlileta hiyo, si ndio? Na waulize. Wewe ndio nakuuliza, siko na yeye wewe. Nini? Sema kwa sauti nini? Alafu na tatu kwa sababu Biblia inasema mtu yoyote asichore kila kitu kwa mwili wako kwa sababu mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Maneno ya tatu unasemaje? Bize kuchora maandishi kwa mwili. Ukiona mwenye amechora hiyo kitu sense. Ni sense. Ni mmoja wenu. Kuna neno. Na yeye wako amejua kweli. Hao pia wako amejua. Alafu wengine naona sahi mavazi ya wana wasichana ni kama wanatembea uchi jamani mbele yetu ni yeni. Yaani mini skirt ama long nyingine imefunga mpaka ni kama anatembea uchi. Hiyo ilikuwa ni yeni. Ongea kwa sauti. Mlitengeneza baridi. Sasa hiyo mnataka nini? Watu wafanye nini? Wanakuwe maji. Watu wa? Wanakuwe maji. Watu wa nini? Wachafuwe maji. Wanakuwe mali za watu. Wanakuwe mali. Inamaanisha wanakuwe wake wa watu. Sasa unarudisha watu kimwili. Na wale ambao wamejivaa vizuri, watu kama hao wanakupendeza kweli? Na mahali kama clubs, bar, hiyo sehemu muko? Club, bar, kama kuna club ingine, na bitanga hapa kondele karibu na nituwa hii? Opposite nini? Apo, hiyo club na inyoshaka kidole sana. Hapa inapiga muziki na wasichana watoko, vijana watoko mwachukua sana. Wama muko wako pia? Maisha yao. Ati? Unasema? Unachukua maisha yao. Sasa huwa mko kama wangapi? Kwa klabu kama hiyo mko wangapi? Sisi. Kama wangapi hivi? Sema tu. Chukua nafasi. Kama wangapi kwa klabu? Sema kwa sauti ndio nikusikie. Wangapi? Mimi unanionyesha tu kidole wangapi? Mnakuwa kama wangapi?
Sema kwa sauti kama wangapi? Wanne. Kama wanne kwa kila club. Na hao vijana, na hao wasichana, wangu wamejua hiyo kweli? Eh? Wangu wamejua? Hapana. Sasa Lucifer.